Nataka nimuone mtoto wangu, hiyo roho ya mauti muondokee. Hiyo roho ya mauti muondokee mwanangu. Wewe ukolewa tu. Katika jina la Yesu. Hiyo ni roho ya mauti umerushiwa. Walitaka ufe. Walitaka ufe. Walitaka uangamie. Walitaka uteseke. Oh Mungu muokoe. Muokoe. Myahudi muokoe. Muokoe. Muokoe Baba. Ombe haya. Ombe haya. Ya muokoe. Ya muokoe. Ya muokoe. Katika jina la Yesu. Monica mwanangu. Monica mwanangu. Monica naye. Monica naye. Monica naye. Monica. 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 Wale wote walioandika jina lako ndio watakaowawa. Ndio watakaowawa na mfalme au ndio watakaowawa. Amani ndio wafanya Wayahudi shindwe kulala wakati ule. Walimwandikia mabaraka baya. Amani. Kuna mtu nahisi alimenikiwa maisha mbaya na adui. Wanakuangaisha. Siwe mama peke yake. Kuna wengine hapa na wengine ni wanaume. Kuna wengine hapa ni vijana. Kuna wengine hapa ni wamama. Mtu alibeba jina lako. Akaambiwa liandike hapa. Ukawekwa madawa. Ukatenganishwa na mtu wako. Ukatenganishwa na watoto wako. Wakatabuka mabaya, wakasema mtu huyu angaike ateseke. Akufe kabisa. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Mungu akuokoe. Ola bazanda na babuzote. Ulala. Baraka ulioandikwa. Wayahudi. Mama uliandikwa uwawe wewe. Uliandikwa ukufe wewe. Uliandikwa uishi wewe. Uliandikwa sambaratika wewe. Uliandikiwa wachwe tu. Uliandikiwa wangaike. Basi Mungu aliyekuwa Esther. Basi Mungu aliyekuwa Wayahudi. Wacha kupenda wewe. Wacha kupenda wewe. Mungu aliyekuwa Danieli. Danieli aliandikiwa ya kwamba kutii amri ya mfalme. Maana alikataa kuabudu Mungu. Ulikataa kwenda kinyume chao. Wakabadilisha kalenda. Ulikataa sheria ya ule Mithraa. Wakaanza kukuchukia. Ulikataa sheria zao. Wakaanza kukubadilikia. Wakasema huyu mwanamke ni mbaya. Kwa sababu ulikataa maagano yao. Kwa sababu ulikataa kwenda kwa waganga. Unaona mwanangu hiyo. Unaona life. Ukakoko. Wanakubadilishia mambo. Kwa sababu ulikataa wafanye vile wao wanataka. Wewe ulitaka kutembea na Mungu. Walikuchukia kwa sababu ya maombi. Walikuchukia kwa sababu unaomba. Walikuchukia kwa sababu ya huduma yako. Walikuchukia kwa sababu ya ndoa yako. Walikuchukia kwa sababu ya watoto wako. Walikuchukia wanapita mashindani kwa sababu unapenda kumwabudu Bwana. Wanapita mashindani kwa sababu hutaki imani ya ushirikina. Wanapita mashindani kumkataa madhabahu zao.
mikoba, wakaanza kukuchukia, wakaandika huyu ni afe, maana amejua siri. Ulipokataa jamaa zao, wakatamani ufe. Baba yako alitamani ufe, mama yako alitamani ufe, mpaka leo na hema. Nasema wanaopigana na wewe, wali yule yule, wanaopigana na wewe hawatakuweza. Baba msaidie, timiza ombi lake, timiza matakwa yake. Niseme ni Bwana. Walinikataa kwa sababu ya maagano yao. Bwana ukanikubali wewe. Sasa niko hapa ninakuomba. Sasa niko hapa ninakuimbia. Sasa niko hapa na kuabudu. Baba, sina la kusema bali nashukuru. Hata wakinikataa wanadamu, Baba nitasimama na wewe. Baba nitasimama na wewe. Hata wakinikataa, wakinipeleka kwa waganga, Baba nitasimama na wewe. Baba nitasimama na wewe. Kuna watu hawanielewi uchungu wangu. Kuna wanadamu hawaelewi kile nilichopitia. Anaona ni makusudi yangu, anaona ni kupenda kwangu, lakini kuna mahali nilifika nikasema nibaki na Mungu wangu, nibaki na huyu Yesu. Nimechoka kunyanyaswa, nimechoka kutumiwa, nimechoka kuachwa, nimechoka kudharau. Yesu ananiita, unanibaki na watu wanaonikataa. Wakati Yesu ananihitaji anitumie, unanibaki na watu wanaoniroga. Wakati Yesu anataka kunitumia, unanibaki na watu wanaotaka kunimoa. Wakati Yesu anataka kunitumia, Baba niongoze, mwambie Yesu niongoze. Siwezi peke yangu, adui ni wengi. Bwana amekuita, Bwana amekuteua. Nyanya yako hajakuteua, wazazi wako hajakuteua. Una mtu unaweza kudhibiti upendo wa wazazi, lakini wamekukataa kabisa kabisa. Hawana haja na wewe, lakini vile Bwana amesema niko hata wakusanya, watawakuta tu. Wakati wako utafika, wakati wako kukubali utafika tu. Wacha wakuone ni kwamba hauna akili, wacha wakuone ni kwamba kuna kiburi, wacha wakuone ni kwamba ni kama haueleweki, lakini huyu Mungu anakuelewa vizuri. Huyu Bwana anakufahamu vizuri sana. Wewe haujaruka na akili, wewe haujaruka na akili. Hata kama mko wake alikukataa, lakini wewe haujaruka na akili. Hata kama naitwa mwanamume yule ni mbaya, lakini wewe haujaruka na akili. Haujaruka na akili mwanao. Unaona yote unaopitia, unaona yote unaosema, unaona yote umebadilishiwa, lakini haujaruka na akili. Bwana anatengeneza njia mahali pasipo na njia. Najua Baba yeyeko, najua Bwana natengeneza njia, natengeneza njia njia. Unajua, wajua
unanyosha juu ya washirika hawa, unanyosha juu ya wamama hawa na wazee hawa na vijana hawa, unanyosha Baba mkono wako, ukawe mkono kama wa Musa alipochapa yale maji kukatengenezeka njia. Basi ninamuombea aliyenyosha mkono Bwana, mahali pasipo na njia Bwana ukatengeneza njia, mahali pasipo na amani Baba ukalete amani katika jina la Yesu Kristo. Tengeneza njia katika maisha yake, tengeneza njia. Mkono huu wa baraka ambao tunamaliza ibada hii Bwana, watu wakatengenezewe njia za baraka, watu wakatengenezewe njia kwa tamanio la mioyo, wale wanaotaka kusimama katika serikali, wale wanaotaka biashara, wale wanaotaka amani, wale wanaotaka watoto wao wafunguliwe. Baba tengeneza hiyo njia, wale wanaotaka kazi, wale wanaotaka uponyaji, wale wanaotaka miujiza. Baba tengeneza hiyo njia katika jina la Yesu. Huu ni mkono wa mtumishi wako aliyekuinulia Bwana. Walipoinua mikono yao juu walipokea Baba neema. Baba unasema Roho wa Bwana alimiminika katika kile kinyorofa, watu wakanena na ndimi, watu wakabarikiwa na huduma zikajaa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Baba tengeneza njia, pasipo na njia, wale waliokataliwa wakakubalika in the name of Jesus. Jaribu kuinua mikono yako yote miwili, maana ukishika na hii na hii, hiyo yote ni ya baraka. Wachana na simu, shika inua mikono, unashika wewe. Baba ulisema tutabarikiwa double double. Tazama mkono wa kuume na mkono wa kushoto, wote unahusika katika mwanadamu. Ninaomba Baba mikono hii ikapokee baraka, ikashike vitu vya thamani. Kila kitakachoenda kujishika kikawe chake na kikazae matunda. Isionekane kuwa ni kawaida, isionekane kuwa ni mikono ya kawaida, bali kafanyika mikono ya baraka. In the name of Jesus, ninaachilia neema, ninaachilia uzima, ninaachilia afya, ninaachilia baraka, ninaachilia kesho ya amani, ninaachilia kesho nzuri, ninaachilia katika jina la Yesu, ninaachilia kesho nzuri, ninaachilia kesho ya amani, ninaachilia kesho ya amani, ninaachilia kesho ya amani, ninaachilia kesho ya amani, ninaachilia kesho nzuri, ninaachilia kesho ya uzima, ninaachilia kesho ya maendeleo, ninaachilia kesho ya biashara, ninaachilia kesho ya maendeleo katika jina la Yesu. In the name of Jesus, pokea, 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 Baba blessing, readmission, recommendation. In the name of Jesus, in the name of Jesus, pokea mwanangu, nitotozea, lasaka, nitotozea, yes, what's here, yes, what's here, yes, what's here, in the name of Jesus, yes, what's here, it's what's here, Emas, Achiles, Afrochemas, Maisha Mazure, in the name of Jesus, Achilia Blood, Achilia Nyumba, Achilia Magare, Achilia Kase, Achilia Mendela, Yama Rosata, Yama Pesasa, Achilia Noa, Achilia Rosso, Libonosoto, Achilia Taliso, Libabos, Alekataya, Awatatasaka, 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 Vinawamarike, Juania Saha, Juania Sahi, Mbobosende, Libos, Riakambe, Ripas. In the name of Jesus, aonekane katika maisha yako. Kilichokosekana ukapatikana, kilichokosekana kikapatikana. Kwa hiyo mikono ifanyike mikono ya baraka. Chochote utakachokiotesha ni chako, chochote unachokiotesha kitokitaka kinaenda, na chochote unachokidai kitakufikia. Unaidai ndoa yako, unaidai kazi yako, unaidai nyota zako, unaidai kuendelea, unaidai vitu vyako, Baba akaviachilie, Baba akaviachilie, akaviachilie, akaviachilie. Hiyo mikono kali ya nguvu. Ninakumbuka Musa wakati alipolegeza mikono, watu wake walikuwa wanashindwa. Usilegeze hiyo mikono, una kazi inaendelea, inakusaidia kuinua kama Musa. Au madini waliosalia, mikono ya Musa ilipolegea,
watu wake walikuwa wanakufa, watoto wake walikuwa wanakufa. Ninasema uliotoka nao mbali, uliowazaa hawataachwa, hawatakufa njiani. Ulichokianzisha kitaendelea, ulichokianzisha kitaendelea. In the name of Jesus, katika jina la Yesu, ule uchumi ulioanzisha, ile ndoa ulioanzisha, ile huduma ulioanzisha, ile masomo ulioanzisha, hao watoto uliowazaa, ile huduma, haya matumaini ulioanzisha, hayatakwama njiani. Endelea, ile safari utaendelea. Hii maisha inachilia hii jioni ya leo. In the name of Jesus, inabeshana. In the name of Jesus, baraka ya Bwana usilegeze mikono, pokea kwa jina la Yesu. Maneno roya la lifestyle la iliyozala. Wakati wa sasa, wakati wa sasa, wakati wa sasa. Baba anasema sina haja na mwanzo, una haja na mwisho. Mwisho ndio huo unapokea, mwisho ndio huo unafunguliwa, mwisho ndio huo unabarikiwa, mwisho ndio huo mwisho ndio huo unapokea ushindi, unawapigania watoto wako. Mwisho ndio huo unashinda vita, mwisho ndio huo. Usikubali usiwe na nguvu, shetani ashinde. Usikubali usiwe na nguvu, shetani mikono yako, maana kama ndiko hapo mikono ya ule nguvu. Usilegeze, usilegeze. Yesu anatenda, Yesu anatenda. Unapigania, unavuta watoto wako, una mikono, una nguvu, unaachilia watoto wako, una neema, unaachilia. In the name of Jesus, unasaidia jamii yako, unasaidia watoto wako, unasaidia maisha yako. Wasaidia tu, wasaidia tu, wasaidia tu. Wasaidia, saidia mwako, saidia watoto wako, saidia masomo, saidia kazi, saidia huduma, saidia ukoliko, hatari, warabuni, wasaidia, enu mikono, unafika, ukoliko, unafika, maogo, samara, walio mbali, kuna maombe, walio nyumbani, kuna maombe. Wapigania wazazi wako, watoto wako, na ndugu zako. Wapigania wako waliko, wako walabuni, wako shuleni, wako wapi. Yesu anaona mahali waliko. Weka imani, weka imani. Kama Danieli alielekeza mikono yake Yerusalemu, alisimama, alirisha, akaelekeza uso wake na mikono yake Yerusalemu. Mungu akapigania, Mungu akapigania. Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Kwa hiyo sasa nguvu zinaenda, kwa hiyo sasa mapigo yanaanza, mapigo ya Musa, mapigo ya Musa aliyeinua mikono, Musa aliyeinua mikono. Weka imani, wewe mama, ukaita kishaka, ukaita sasa, Musa,
Musa anaiona hapa. Mungu wa Musa anamuona hapa. Musa unajua alimtembelea Yesu. Israeli walikuwa wanapiga watu. Waisraeli walikuwa wanapiga Wafilisti. Aliyekuwa ndio mikono. Mungu akamwambia Musa fanya nini? Akamwambia kuna fimbo. Akasema inua mikono yako chapa hiyo maji. Jina yanachapwa. Kuna maroho yanachapwa. Mikono ni sehemu moja ya silaha yako. Daudi aliwaambia kupitia mikono yake kuweka kwa kondoo. Leo naokoa nyumba yako kupitia mikono na imani. Nijikia baba usende. Kitu kidogo kimesalia. Kuna madhabahu kidogo kimesalia. Kuna roho kidogo kimesalia. Kuna roho kidogo kimesalia. Roho ya vita wewe. Maana Musa alikuwa ni vita. Amekuja sasa roho wa Musa. Amaliza hizi vita ya Shekemu. Amaliza hizi vita ya mwisho. Anasema ni pigo la Musa. Kulikuwa na pigo moja. Walimaliza watu. Waliiba watu. Hiyo pigo imesalia. Hiyo pigo imesalia. Hiyo roho ya Musa. Hiyo roho wa Musa. Hiyo Mungu wa Musa. Hiyo Mungu wa Musa. Tunamaliza. Kwa imani sasa. Tunamaliza hiyo. Tunamaliza hiyo. Tunamaliza. Nimeinua mikono juu yako. Nimemaliza. Nimemaliza. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Baba. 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 Yesu. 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 Baba Musa. Baba Musa. Baba Musa. Nimemaliza. Kisha kabisa. Kabisa. Kila roho iliyokuwa imekamata, imeshikilia kizazi, imeshikilia kazi, imeshikilia ndoa, imeshikilia pesa yako, imeshikilia familia, imekamilia vitu zako. Hautakamatwa. Utakamatwa mpaka lini? Utateswa mpaka lini? Utahangaika mpaka lini? Utaibia mpaka lini? Imefika mwisho. Imefika mwisho. Imefika mwisho. Pigo mojas. Pigo mojas. Pigo mojas. Pigo mojas. Pigo mojas. Ziwe mojas. Pigo mojas. Upana mojas. Upana mojas. Wachenas. Wachenas. Sante. Sante. Yesu ni mwokozi. Yesu ni mwokozi. Pigo ni moja tu. Upanga ni umoja tu. Neno ni moja tu. Neno ni moja Yesu. Amo ni moja tu. Setaraka mabuzi. Utukufu na heshima ukurudie Bwana. Maana hata Musa alipoinua ile fimbo, alipoona maadui wameisha, akasema utukufu na heshima
Bwana zikurudie. Tukufu na heshima Bwana izako nawe izako wewe Baba tukufu na heshima Baba, katika jina la Yesu ninawabarikisha kama ulivyowaombea. Sikia ombi la mtumishi wako anapoenda kukamilisha ibada hii kwa ajili ya mkusanyiko huu wa Roho Mtakatifu na watoto hawa wateule waliotoka na waliokuja kanisani na waliovumilia ibada mpaka sasa wanaenda kumalizia. Baba, mwisho umekuwa mzuri hata kuliko mwanzo. Bwana wangu, wacha neema ziwaongoze na kwa yote uliyoyatamka neno lako mahali hapa. Maana alisema neno lako kilitamka halirudi bure. Sasa halitarudi bure. Baba huyu atakuja na ushuhuda mkubwa, mama huyu atakuja na ushuhuda mkubwa, kijana huyu atakuja na ushuhuda mkubwa, mtoto yule atakuja na ushuhuda mkubwa. Maana umelitamka na litaenda kufanya kazi kama ulivyolitamka Baba kwa yule akida aliyekuwa mtoto wake ni mgonjwa na akasema neno moja. Yote umetamka Baba, haukusema moja, umesema mengi Baba. Ukasema nyota zetu zitakuwa na majina, yule atabarikiwa hivi, yule atatendewa hivi, na yule atatendewa hivi. Na ukasema tutapata heshima hapa duniani, na tukipata heshima hapa duniani watakaotaka kuharibu heshima iliyotengenezwa na Mungu, ukasema Baba utaleta mapigo kwa wale watakaopigana na sisi. Baba, hilo jambo liko katika mioyo yetu na tunaamini Bwana utaenda kulitimiza, na utakapolitimiza sifa na utukufu zinakurudia. Baba, tunakushukuru mwanzo na hata mwisho, na sio kwamba tunafunga maombi, bali tunafunga kwa ajili ya masaa, ili Bwana tutakapokuja kukutana siku nyingine, siku ya Jumanne na Jumatano, Alhamisi na Jumamosi na Jumapili kama ya leo, kwa wale watapata nafasi Baba, utukufu utakurudia. Ninaamini vile watakavyotoka Baba, watatoka na neema ya Bwana itawaongoza, na wataenda kila mahali watakapofika Baba, hawataonekana wao bali utaonekana wewe. Na kwa sababu ulipata sifa Bwana, hata hao watapata sifa, kwa maana wataenda kubarikiwa, na mahali watakapoenda kukinyaga Baba watakuwa ni baraka, na chochote watakachoenda kukishika kitakuwa cha baraka, na chochote watakachoenda kukisema Baba kitakuwa hivyo, maana wewe utaonekana ndani yake, na lolote analoliomba na kulihitaji, kwa sababu wewe Mungu uko naye Baba, tutaenda kukubariki nacho. Asante kwa kuwa wewe umejaa neema na utukufu, na ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, kwa Yesu wetu Kristo aliye hai na aliyetukomboa na anayetupigania mpaka wa leo Baba, tumeomba sisi sote na hata kuamini. Amen. Nikuombe ukae nikutangazie jambo.